Moja, you know, wakale wakilewa ni waoga. Sijui kwa nini mkale akilewa ni muoga. Kimitoka ameenda kapsoit kukunywa changaa, akakunywa paka saa 12 ndio kesa inaanza kuingia, anakuja akiimba. Anakuja ji. Alenga ne mengen gole. Kawendi tu manege. Kawendi tu manege. Alakuja kiimba. Kawendi tu manege. Engumogo iwetu kwa mustuni. Kidogo kidogo. Anaona musitu wapo mbele anadhania ni mutu. Ale. Shindwe. Wanganie. Kijana hii muhimu haizigo, unatisha wazee. Anashangaa huyo jamaa ongei. Anaamua kumutisha. Shetani. Amojishi kijana. Anashangaa jamaa ajibu, anaona, ama huyo jamaa ni mubaya. Amojishi la ugofu. Anashangaa nika hii jamaa atanimaliza bwana. Paka hako, angiwe. Toz gatu aji mano. Mbaka anaamua kusema ukweli. Wee bro, usema ukweli hata hii pombe ilikuwa ya deni. Wakona kiris jibofuti. Anashangaa. Jamaa ongei mpaka anaona huyu ataniua, anaamua kuendeleza ukweli. Angi bro, jamaa wende kanisa sinyin, jamaa wende kanisa Mungu moja. Mbaka analima gospel. Na sio eti najigamba. Na siwezi jizuia. Alola ujamaa ongei ya lagei nkareji. Kwera kasi ya hii uniulie mbele. Kufika hapo na nasema siyatane nga kanenye.